Msala, vita ya kichawi. Mnanchokoza. Hela hii vita mayo iandaa hii, hamu iwezi. Lile chawi unika. Yani binadamu wabaya sana. Ila kwamba hiyo sio sahihi. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Kama mimi nilikuwa na nia thabiti ya kutoa msaada, kwa nini Mwenyezi Mungu ametupa mtihani sisi? Msala, vita ya kichawi. Msaada ni jambo jema katika maisha ambalo Mungu ametuhusia. Ila kuna muda msaada waweza kukusababishia mazito katika maisha yako na ukajuta kwa nini ulitoa msaada. Mungu ni mwema sana. Huenda hivi vyote vikawa vipimo vyake katika kuzipima imani zetu. Tusaidiane, mlipaji ni Mungu peke yake. Utana na mafundi kutoka Nungwi, Amas, Sultani, Vigezo. Hili ni balaa jingine. Msala, vita ya kichawi.